Chama cha ODM hawatakuwa na mgombea wa ugavana kwenye kaunti ya Bungoma, na badala yake wataunga mkono atakayewania ugavana kupitia chama cha DAP-K ambaye ni Wangamati. Karibu ni kufahamishe, hii ni Kangwana Media moja kwa moja. Kumbuka ni siasa mwaka 2022, nami ni Charles Kangwana. Karibu. Azimio la umoja chini ya ODM basi hawatakuwa na mtu yeyote ambaye atakuwa anawania kiti cha ugavana kwenye kaunti hiyo ya Bungoma. Aidha sasa watamuunga mkono ambaye ni Wycliffe Wangamati ili aweze kutetea kiti chake kama mgavana baada ya kuteuliwa mwaka 2017 kupitia tiketi ya chama cha Ford Kenya, na basi baadaye akaweza kutoka chama hicho baada ya mvutano na anayesimamia chama hicho ambaye ni Moses Wetangula. Sasa ni kwamba ODM wameweza kufikia na makubaliano waweze kumuunga Wangamati katika kinyang'anyiro hicho cha ugavana, kwa sababu DAP-K chama hicho kinaunga mkono Raila Amolo Odinga aweze kuwa rais wa taifa la Kenya. Hii ni Kangwana Media, zidi kuwa ndani.